serikali imevunja kimia chake kuhusu suala hili linalowakosesha wakenya usingizi suala la kudorora kwa thamani ya shilingi lililopelekea wakenya kushindwa kustahimili ongezeko kuu la gharama ya maisha linaloshuhudiwa sasa waziri wa fedha uhuru kenyatta akiandamana na gavana wa benki kuu profesa jogonandongo na mwakilishi wa muungano wa mabenki kukariri mikakati mpya ya kudhibiti thamani ya shilingi As the government continues to take decisive and firm actions to restore stability, I'd also like to say that it is also evident that the recent weakening in our currency has been occasioned by two main factors namely, the increased genuine demand for foreign exchange to meet imports for production and consumption, but also demand pressures from market players. by kando na kuunga mkono uamuzi wa, wa benki kuu ya kenya wa kutaka benki fulani zichunguzwe kuhusiana na uadilifu hasa katika matumizi ya sarafu ya dola uhuru wametangaza kuwa benki hizi zitapunguziwa hifadhi zao za dola kwa asilimia kumi kutoka asilimia ishirini vilevile matumizi ya kila siku ya wizara mbalimbali yatapunguzwa ili kukabiliana na hali hii The government will also, from today, commence discussions with the IMF mission that is already in the, in the country for additional resources under the ongoing extended credit facility, ECF arrangement, that we have with them. Mwenyekiti wa shirika la mabenki nchini Richard Etemesi akakosoa dhana kuwa kuna uhasama baina ya shirika hilo na benki kuu kutokana na shutuma za kuficha dola zililolimbikiziwa benki za kawaida na benki kuu. the much um, talked about rift between the kenya bankers association and the central bank is highly exaggerated. we continue to work very closely together with the central bank. We con the central bank continues to consult the bankers association on many initiatives, including those announced by the minister today. most of the questions i get is what are you doing? essentially, we, we are intensifying the mop-up. Because excess japo inaonekana kuwa wahusika wanajaribu kudhibiti hali hii na kusema kuwa sio tatizo tu la kenya ni dhahiri kuwa majibu kamili bado hayajapatikana na mkenya anazidi kuwa mnyonge karonderi leo